Nzoia, mnajua ya kwamba serikali imeingilia, imeleta auditors wako huko. Na kitu ya pili, nataka tu kuuliza viongozi wote MCS, kwa sababu wako na budget ya kurikaja kwa ministry. Kwa nini hawezi kutoa 1 billion shillings waje watengeneze nuclear? Na nuclear hii itoe pesa ya kulinda kulipa wakulima wakipeleka miwe yao. Hii kama wanafikiri mambo ya mangoni niko nje sasa. Kwa sababu walitoa bodi yangu, lakini wanasema labda tutaruti. Hiyo ni hiyo vitu ni ya historia, lakini liomo wale viongozi ambao wako wabitishe hoja ya kuenda kutengeneza mkulima alipwe. Hiyo tu na hiyo tu nashukuru ya kwamba mmekuja kuzungumza, lakini mimi nakimbia kwenda kusika sita yangu Clementine.